au Congo. On va dire plateau technique, Dali, plateau technique, et au Canada. Je peux aller travailler avec les bonnes conditions, parce que pour travailler en tant que médecin, les meilleures conditions techniques, matérielles, ils ont permis de finir. Donc, ils ont cartina au Congo. Au d'abord, aspect, il y a un aspect à Tana, Komori, Mbukali Wandro, à où Mbukali reconnaît à sa juste valeur, mais ça, on peut se sacrifier ce côté-là. Mais au moins, et quand on a un climat, en conditions, donc permettez Mbukali, Mbukali Fani Hazi, Mbukali Tawakali, merci. Mais bon, pour le moment, ce n'est pas. C'est pas docteur, dans vous enquêtez les nids, les matériels, les natsidjins, les nids, les Komori. Vous n'avez pas toujours le Mboka ou le Madjani, le docteur, le Loazali. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Je fierté. Je suis fierté. Normal, suis fierté. Je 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 Bon, je te comprends très bien parce que je connais là et sur un bavo. Le problème au Canada Comore est un problème très profond. Parce que Andani, il y a quand même des fikiris. Et nous, à moi, il y a quand même des fikiris. Quand même, jusqu'à présent, tu en as, quand il parle de fikiris, le gouvernement, il y a quand même des fikiris qui ont un peu, au Chindaranzi, il est formé et ma médecin a un peu localement. C'est-à-dire qu'il y a une faculté de médecine avec des professeurs ou des formés. En même temps, pendant la formation, il y a une maîtrise des arts et des maux. C'est-à-dire qu'il y a une capable de faire des choses. Et il y a une faculté de médecine, il est formé en médecine. Il y a une carrière qui est en train de faire des choses. Il y a un domaine de médecine. Il y a des problèmes comme il y a des milliers. Moi, je parle de mon domaine. Et nous, nous avons dit que nous Komori déjà, il y a une position stratégique. Il y a déjà une richesse, il y a un avantage parce que quand ces Africains ont toujours hanza au Canada, non go moni mo rakos fana tarango. Afin singa sa une position stratégique. Na ba biro bato zinji ba na Amerika ou tsinjire. Tso jo shinda muere tso lekeza e por yatu ze bato izo zlo fana transit Komori. O muere tso jo shinda exporte mbavi. Le problème est que ta solution. Je ne sais comment. Parce que comme on a le développement, on a le politique. Je suis en provision de la vie. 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 Je suis en de la vie. Je suis en provision de la vie. Je suis en provision de la vie. Je suis en provision de la que tu as ça en tout lieu bo nda bila karada ben ngonzam lole non lo que tu ça va so afisa eh on lo que tu ba ngonzam lole ça lo que tu koli ça va ari ko boka wani tsam bloka wa jama police wo ma shanje ko doka ka waji sa fama da we ari ni ku kaso ko bo ujiwa ga mjo do pula na zina madaba ari ro fanya so afiri zai wana wenji yo la mo tromba Sojua, ela nkile njia heile. Wene minjevi unu njindo sote mina wanru. Hai, hambiza loketo raja tumtsaha, loketo atrawa.
Hatumjibu zila tuwa midhari wizo. Ankilinji. Chamnarama midhari wale tamzade na hii. Ambaleo da park. Amtune majibu ya karabini kwezi. Alafuwa wabie mzali ngo Musa. Ngwambu. Bala tukofika si wananya. Kono mpwala ya peu. Yo ija iyo. Sabu wei hatumtsa. Shahadi ile. Hadi ile afanya. Azizi nifiti numa nama. Kwado. Wende hamrangira ngwe haha ya Maroko. Zundabu, nzukovira na nzia tirondoe moto huo. Bo umrondoa. Ikurame wanudungwa rondoa. Ani, nzukovira olagari, tiparise moto kacha hata wenzia, timrengia, timbalia. Zeji, timsaida kikibina damu. Izundabu, ono. Haringe moto rango gari. Hambilaze valizi. Halivie na wili rango gari hanta oslo mjini. Shabune tabu. Ye mtoto so ndambuo kabla ngutso ya msai hajifiti ni hamwatulia oreja tumsa. Yabo amjonjeza mbangubu yao. Ingamjoza zidi. Tilazo avunzi. Tuleti parisa mshoshanga shadi remba firiko. Remba godoro. Hamba. Hamba. Achuuza. Eh. Ashaibidi nione moto huo. Ni juwe mana wanrafili ya heli hiyo. Kwanu? Wallahi tino suwa miyata ruwasilu wa mnyezi mgu kwa fanyi zirungu zuma na mutunga mnyi mwanzo swafi. Ah, utili hili. Nezu kujazi tunga. Umraka wani anta tushido ringe nimeru. Hai? Ona, kama kini mbanjama mumta. Njajuka ndara jaza ubalama katikati ndo sana erosha mapekani. Owa tutuwa juzi. Kwanu? Ono wabu naranje swafi. Manade mbra tushido ni konkurasi nongozo tsaha moto. Eka kutumta? Hai? Abu behetsa tsinji. Déjà nous sommes planatri. Si vous voulez voir les canzalongos roha, paradando. Si casa Josh, si profitez sans barre d'intégrer ma bleta, regarde téléphone. Malheur moi tu vois notre mobile ziza, on va pas nous pousser la moto à ma fille. Nous sommes jeunes là, nous sommes affûtés parada. On est formés. On a quand même un petit. Bonjour Pirangonado. Namna walonza hankavu vanu, imagine kamnezi mga tochila wazado winguni wadzubu mkono. Wazade waremaze mpola hunu pia wadwejitsa. Iwa, vanuko nifiti ni boba na mahao. Haiba hile mafiti nga sihawasi gai, wasata nongoza mafiti bala hai. Vanuko mboka mparanda kujone shinda parise motola. Lila boss, wadha hila sibela bure kana ushinda hinu ula zero swafi. Mwana, wadha hamitabani swafi kanda parise motola yo problemu swafi. Ani yunu mahange bidu kange parise moto na mitaba ni safi manama ujangali rago jabira mwezi lanze moto le hajangali ali na honda yongo mundo yongo mtsunjune la joma tsumo mbaba yimkomitsi njenazo shuma hada yunu manama umahada yunu na minga mjufanya hata ni vumbula rumi hanya mandalupa na mi amadu katrina kaufanye baki manama kati shia ti vumbula rumi hanya mandalupa ukanga mibina harumo ambo hunu mjini luna watoto ça suffit pour moi. Na panunga mina plan. Iwanga mina plan. Wanisi plan sa mungu zile la hondo. Ngambani ili nifanya honga mwanzo hondo pia. Mendoa mtahe moto ya waharalie. Wakati yungu jopuwa zemvu. Welo hadisa. Woloneze filmu za 1970. Eroli yo buleshe ebandi. Harumieze baliza. Ahe pia umanama. Wakati yo. Hadugo mtanzani. Inde wanama wende mse. Wabazu toso. Walujua. Amina rumaleke to indi ya tahe moto. Ewati riti mwambio kana mzade gujo plane na yeso afi. Alamdami, timrumulike tende pale darebe mpwala. Bae gujo zarambia. Wanu minchele wa mana hende mzade ula ya niharalizia. Inde mana na mwede mze. Awotu mfala jamna jilu. Wala dami umana. Amuna maula faruata. Sikesha zura kahamba. Ye kahisha sabari mwishu karifana. Gajisha hindu mlawe. Yo problemu safi umana ma. Lawe. Wale mzade ula nga mwanzo safi. Bono kono haya. Skepi rom kuzuru wa ba. Ini tsaba ina. Farwa. Zero fikiri zuri zeta bisha uswa. Kwa bali mbucha, mabisa kwa lipi. Mbujae, uhanabia wakana haringwa nzo kulezi ulo hanyo mula. Yolo hadisi, afumimi ulio mungu mwe mati mwambia wali mbucha zuri mbucha tisa hamu. Mwambia batu ujo. Ewa, osidom sahane, wanati shangai wuna kia kumfumbwa. Kono alimrujia eba wako ono haya, na wafikira ya shulaba. Odo tawa mtu ya adile ushonga. Mnaruka wanzani kaparo kana wafikira ya shushetoni. Wanuo. Buda sawa alimrujia, nikenda kuna haringu watunga na rumwe mbe. Udo ono kanguzi yu hangu kazano.
Aibo, on a bidon rat sa ma parole ou tchouchichoun. Ou koujaïlo hadis. Hamilo kana, okate blezu la manahin ri haja. Alim dujai, hani room, nam ringle godurula, hinam niki. Abaha room. Ah, nam tonila wanyo aïs. De tremblement de cœur, troc monarchie pour démocratie, au monde des apparences, mascarade mène la danse. Citoyen brandit l'étendard, menace, dictature héréditaire, affiche complète sur les forums. La foule tourne comme derviche tourneur sur les rafales, gorée le fil. Al-Mourad, Marahaba Ibouan Lali Kavan, Ambilwan Rosanam Nainokam. Himaram, Samam Raché. Nisanangali ya mtu blokeha. Wombo ya matololo wa juna la nyansuwe makalima katushiloroha hata. Ani ya matololo ya punda isha la glasi wa tuwa juyu. Mtu jelewa hata ya mtu shilomrongo za hata. Wombo. Jimakinu shorinfi ya sa. Mujonanza. Mujonanza sa. Na mau jisa. Yana wale yo wamesta kuna moto la leo. Mungu titipia. Sajawiri. Moto wa sojifiti ni wale. Mami, ziambabo mpiro ujeri hadisi mbaya. Hadisi nungwendri, katisina zombida na bumshonji. Bo, loketo, rinikemna wakatiri hadisi mbaya vida mine mwana. Uloke utikiri, mungu nsulame nungwendri, ikangwa na zomba, rakwara biye banga razore mna mchino. Buhami, ya mapesa wako helende wa janziaru mwe kompleksi ya lala ndahu. Sa jana ndahu, bumzu jilawu. Bona, buhami ni jibu ransu chewi. Yala hangu, ofweza saa soka zomba. Ya, ufanya ziranzindi, ufanya zidahu. Alafata kutili beluwa yende za chote ula chosi wacha. Omse, loketo kujoka nilivi ya fumisa kodu wa. Eba nuwe nila, loketo kujoka ulirona chuka ulejuko ya lila. Nike ula nitua tabiha, nene simbuwa nefanya hazi. Ili nijisedi yeri sedi mzadza hatu. Rangaleru nre shawiri wa kanari nilive misomo ya hatu. Bahodo jeno janzi haruma kompleksi nuwafanya bono. Omse zangu haruma hanyofo ya hoji. Bunu nini chankiri? Mami, loketo na shirima gani soma nukone. Mami. Sima nyemi. Anya halina ronga fana na famanga no nem. Subir mo shosh. Mulher, mulher, não pamanga.
Kushia, afuera ngule osporo nsengele, bami njolewa. Afu msengele, amjo devise zembingu. Nilinu vise zembingu. Nilinu devise sena. Afu kanji sheno timizi, amjo pula mabanda jeo menye menye. Hewe, nekatu wapia nipa nukaribu na bahari. Vanonjo jua sumeshiyo, au nsaisinu. So mungu wapa diha. Hei, shenzi miyako nisho paswa hito swafi. Ika utahumala niwa sumeshiyo lo biblioteki. Ika utahumala niwa lezi mdi hodo shidwen. Sha, ewa mungu utahumala jenda mabiswa. Ewa, basi na mungu wapia nukaribu na biblioteki. Vanukaribu na bazari na bahari. Wamedina yoshi o karibu namba chance tuweka kwa biblioteki sha eba ndo swali la nungu anzo usenda kushu manu kalifano ika fana huko muyi manu nanga ngoma mugana mnai chele inna la wala mwana tubonga mana sabu kuna boka kujalaho. That's na hele na wana wajibu dulu harumale josho. Hayi wana wench. Hayi wanka mla umrem. Yawa, salam chongo. Wano, tila likamisho nje, jale hadisi ya zetuke hadisi. Na manapala miwa na melo fikiri mbaba na fikira wala. Jokili ya hangari. Mishonje, lila buzina jugula kulosi. Asha uka jaka wajujushon. Mama. Ça va? Ça va? Mama loquette. Ça va? Ça va? Ça va tranquille. Ça va? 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 Ewa, lezi lazani farmasi? Wewa, lezani farmasi. Wala poroka na fikirami na mshuanjena mwanamisho tisuko poroluzuna chaba hangi Faransa. Uliho tifanya komersi internasional, iba hee mshuanjena hafanya adroa. Mwanamisho wa hafanya farmakoloji, kana fikira ukaya gubna farmasi kari sizatu. Donkusha razile ntigura mbeha lisi, ya fikira ya kitu tukatamba bahangten, wala tikandandruwe wala Tashaja kama nangozanza, kama mimi mingi miharu mahafula sofi mimi, ana wamitika ujahunu, zaza hangu, huzushiunga shahada mimi, haniba hizo jahunu, halafu mwana shuangu tena, karada ajahumu tena, reka hudiri huzushiunga shabili, yani uwe biyabi ya jemu. Babaha tunda kaburangali ya kausimbu hawa ilibisha mapesa huu, nyezinga funyezo wa kaburenda hafu, abahanga si ingasirunga tabia huu bakukana. Mzaza hatungo shimwe sana yehuza kofia Yesu na kofia zihuza ili ya rele mapesa Zeno uzunga zitabisha watama na mzaza hatunguha za kukati Muka na abu tabi ya namna hiyo Sha mima bahati mwambia ziyongo zi namna hiyo Tiburo jitabisha hakuyu anjuba kihunu ni jitapili ya labini mwana mani fanyana zi mwanda liko Uoneka arzo shinda irijanga lide misumu ya hatu Sha mwongo zogo jile zimesha hanguwa hakuyu mwafikiru zile zari kansipa angusha I'm going to go to the house. Nsujuwa mimi hata nesa zangu, uzenje mazali zangu majuka uziliba, jeze mwuzi unga zintabisha wata. Ye mimbu jami mimbu hindi lima ulu kule ya disa. Afikira ngele shingiri tanga ni habadzi mari, rifanya mbago ngoze na mna yorujo shida rende loso ni na unsujuwa. Hili, panke, mwde, fikira zo, panga nungu wadzina so tipia. Ba, wanata mimi nga minaharara hata, indungu kana nikiru mfanyo maha. Na maha yusu maina utabifu nise kumure na mwaka na mkote banga la uwanizada iba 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 na kushabale na madabe yu ketu yangu hata kama tata mungu mba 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 m
Mtina tarodu ujiwa kawazima. Kutanganya magora. Joshi nalibadili shemba nungu haruma ya nseka mgu havenze. Aha, idake do paru badili. Kabati mdo juparu fikiri ya. Nadia, dongo jirongole ya mekiwa hu. Nungwamba wawo kuna uparu. Bosa nganisi waru pia. Mana kumori pia sana wawe. Wanumushikila mlona wangu mlona wangu mneniswa. Wandabu ya kaa wanu wanu ashe. Nduwa mpala ni vanu leo. Ishia. Wanuka tufara hata mrubano. Eka mbi para wanuka msanza mtikeze fikira za chua mgena manangi. Izitabiri zo pia sote gano nao. Shaa, yu ujisa uhamba. Kana mjoka kasi na mabangu zuru honi. Ila kilo paro badili. Ritabiri tabiri ataka onrongo. Zerongo zila kasi nopo alo shanshi. Muni lako. Madani pa, tafaga lu rege maizi mwanano vasi. Renye desizo ya. Mandalu, pale, la tartibu, ujiri kentiba mhawasi. Ilisonsi pale tanganye magura. Neti bora bila na haka rashu kazatu, rafanya namna ya ukamba, nikashu kuzatu kastira kentibure. Nagoko nga mkono mbavi, iso mwana hinulaza mbavo. Atushle ni mboshile ni maraha babo mwone fikira yukarike batimewa na mwariparaso ntipia. Mwonjeza ukana, mimi nga na mine fikira java. Iwa. Kanisa kamu hilang, kanisa kamu masih sedar selain itu. Iban kan tu kau tuan dia dia cabul, bukan buat dia. Iban kan jawab saran si, kanu kamu jihad, kanu kamu sudah dapat diri kamu pada kami. Kamu dapat diri masih orang rupiah. Empat kamu rambut dia. Kamu fikirin kamu rambut ombavi, esari hati lah. Okaya mimi, si kena fikirah hendak. Na buishiri kala matembezi, inresa zangu. Isangasi na shiwanza karibu na maduja. Tikanoka ya usia zangu, nitifunge mikono. Ikanga mambo unongo zako eli. Tarirenzo mambo mwinji, rinji armazi tendo. Na mrengo ishabaha shinu, ni mambienu ukaaya. Ifikira yonga muyamienu, mkinihanga huwasa ya. Ulo na shiwanza, ya juanza ya yafayonongo. Rijobuza shiwanza sha mzima ringema pesa rifanye fikira ya sai hizo ndizo nalala mimi kwa mimi na parada rikana fikira kwamba kosa ya mwa supermarché ana shabashili ya chubube leo hizo ni mapesa ya wanisa wako ni kama ngo wangu za kwe tuka tayari bila shuti hapo tukubali parada unajitete nika kutangani sana wanyatu dihali hilo mwana mwaje daraka abo nafanya namna hii. Ini mungkin aku zembah yang jual sinar tanggal. Ola, bukan tu nama berbela fitu. Ibanu, emanar suhi mamawi, hendak tahu wakat zenong wazi jauh timu, gera rancan zanim. Angkat tu nama wakat ola sabun zalim ujai. Lazim ada cita pilih harak. Rujipangi ye, izu serkali ya jokaya irinika ya tsurinika. Onomba, utin ziftoma ya lono. Zitabwikao ndo ziri ndo rizia shio. Nana ulungufikao, ndo hundra wensi ya hatu, utiribaye mato likakarije tapili. Nana angalio kavano, rikuruzo darini, emendia kapidiri irikubiri na desirka, walibawuka. Yangu rito jirantirifa, rititrungela chikubia. Ha? Lazima ni richikubie, hahafu. Kamnitangia bwani kia wanida nafanyada? Umze, tante mafite kakutindasi. Yaho, zeloba, mafite ayo wabili. Utoshinda, negafi ya niya kwa magesa utifanyibi ya wasi ramuzi, ufanyi na iwa mpia. Unisaidia imi kwa jina mare, mbio naba ya zio. Fikira nadonka wakama nasa utifanyibi ya wasi. Ni matamani mahu, na yake yoka mbarundi ta shinde dongo saidiye wananti na kainuji. Alo, Shonje. Shonje? Vano ka plaj vano. Yo, kurele belin. Rilati ha, karsi juwa mbangerda havan na hami. Kaspara taksi, ko jo rengi. Ano si mparele belin, yungu jafan rogen. Ano karijaw, karsi Shonje. Yo, ma nyaho. Ano nyaho, kajani usele belin. I love you.
Bohami, ta femme a l'oujé, je vais s'y amal garder déjà au Kongia. Rajara a fait un nom, comment y'a? Donc voilà Bohamide, c'est un résultat ça, au tihono kana voilà hujoka hu valide na kabula sha, hubakshana mna rogom tihono kano valide zé dongo pia. Voilà bidi kera ngaliyali mrujae, kaha joko bali aja do toalizan, ba bungone zona zona. Ba bung toalizan. Hai, yebano zaba ruto zoto toalie na bung hukakarbu mo valide. Hukakarbu mo valide. Hala fuza bari utso hanza u tsutsa amron toaliza njurmen kila ngunje shida kila ngwa babas ngo joshinda jadunga de mnambo jamu ngo kujadunga de mnambo shamide mwanyanyu evanuga tsiko joka jarimana vaha ha vanuga rimano za barendi ukitsishide bangaleza ngo sinje bangaleza hangu yezangu tsirede yure double mha jana tsurongosa. Donc, où ça déjà ou bénéficier plusieurs séances d'hémodialyse ou fanier chimiothérapie oh non donc si y a du cas aula y a du kanjema dengeri fin wawai non y a du kanjema dengeri wa fanier chia greffe rénale une transplantation rénale je vous reviens par la suite je vous reviens moins cher donc je vais vous libérer les essences des modèles des années donc on attend toujours que disponibilité pour tout ne cas ça peur et rien pas votre temps vous que oh non. Bwana, sartuliwa. Bwana, ibanre mempuwa. Shoko kujihele, kukufitha mbiso nune mwana hino. Ya kukua kukana imo. Mwana moto juwa, dalazari wa kininji. Nitsilo unu nijeni isome. He? Iwe nito tulio kukanja isome. Alafatu wa kininji, jawala, nartikli zinji. Kawa nenze, zimbote, zimlawa. Je suis un peu plus de temps.
Chame o Ramunga, Gamimara de Jotifai, Sawema Catimura Cabon Tiavo, Emalujaya Bayamu Barini, our Catimura, Harumra, Majimu, Yolum, Sazenfi, and Zembu Katushida. Jubalishes Betis. Jean Jay, I'm sure my gin in Bayamat and Fukatrakawa. I'm not sure how to do it. I'm not sure how to do it. I'm not sure how to do it. Sila uzazila wanambia, sisi zizimani, neshelema katiraka watiti aitese, nihobie za kweli. Siku hanza suafi makatiyala. Maratibu wenzane chileliko lina chasi, ilini wanwakatujo kwa sabo nto gareni. Kudoju use matuwe nangalie kanga mwabara zani. Uwe unyamiza shehitu wa hutsehe mbavi. Ngehu lungu za nkaraja huhea. Aneshelua madavaha, jaka ujua shesimu shahahu. Shale picha kalijani la wahatahava. Ata wami tune mko hupenza. Na ushinda nizele ze hauzuri manarka watiti. Be, na mna mko jihisi, zika na wafuraha, zika nro swafi. Donc,
Sijatu la ubi abe kwa nchia manani. Mananda buna kanafa hawe hakuyu. Shefu beshika uvua. Na wasirika watoto. Wami sikujua zina la ubi karaona na huma hayai. Sika wabwa lati de makati ya la swafi. Na tena kontriko. Sifanya pia haina zao henesa ne unyelewe. Kodongo utengelea. Ujua nrongoyo? Indwini. Hata hava hazenyanzo na kani zongizo hata hava. Naregeza tude nge ujua niha. Gizu hama zika zisi uha halafugu na rilu mwona. Ziribi zimaruha. Udanyi, wala zila kwa ilu farwata uzio zunga zao hao. Kodo, ila daba na haramula msuboti. Ledaba ndawe, mnini wanadamu hindi, karjaka wadzimaradia na ukaya. Wala mtu kufikiri kazi lada zile fikira za tusko dedele ya karlima ila betori kura. Chancha kufikira wala farabani, wana fikira yosi. Changi bidoba ke garantu kana, rirengia mapesa yao, walewa, karanga mizo mumuli kumu omu hatu. Imagina wa hika sinde siti uzo na shingo omu hatu. Ye mapesa nga ruka ya jereji. Gibidori kesu ina nungora zifanyawa. Udaza. Bafaro tolangi ori mwangwe. Baya ka uja juwe mbru. Ka uja juwe mbru ya latafili ya nae. Chesuko ka uja juwe mana hindu. Wala gambiba taa iwe. Aponji. Ika watu shinda wafanya. Namino wakini funafaro watu. Apo manzao, lazima. Hai, yuwanda rabosa. Ateza samruto na haya. Tudoha mara. Baba nisiwa sangari amino fikira yu. Shange mdori kiasu yu. Hate kenri. Yeva nuwanru watu tojo watangani hawa huza mbe. Ha? Onru watanganya wala uza wabahiza mundru ya kakezikiri. Hau onru wawa watanganya wafanya yanda wangamiza pia. Omu hatu kwa japaro hafiliha. Leworo na fikira ya wadzima ha? Ya daima ijodumu kwa ngasi wahara. Kamdaaza pano watana amiti uzu nashunga tuwa vangu. Yewe, wanungu aminifaya ya dizenu. Wallahi, sha. Sifikiru kasho tishihuzu sibabuli mafiti hao yao. Iyo pieji, tishihuzu hapieji. Panisi lwanzani tunde. Tiliparisa kama na hindu hasa hareme wanaume pia mkwala. Ula mparada, ujaleketo. Tilo tunda tena. Tijokana tilo hali hafu mjoka horema kalfani mkwala. Ya bakindami, alafutu nukana. Nuhuze shungaisho katiuma na hindu mkujona kami mwana mmemwema. Tima amini zifikira zahari. Washile. Shamna haramu hadirede mbaba. Utoka uza shunga sababu mrumzadi. Eti jomba hadile. Wanu hata memsi. Nuhuze wanaguizo mjomba hangu gabala. Na mjua uze ke mzadi ndaye. Na mjuka. Munu mjininga mbubula. Ewa mbitire. Kwa tutungwa na nzao. Uluna tabunda ni. Haunda. Antutuza barina vaga. Kwa nina ramara diyo japawa, enya bayama ndalupa. Leto nitu hanya niha. Ufiti nana no ushiru no nishaishi no nikazanramu. Banu gonzabu. Anam tawiti sango, na ungo tongo jiele za tura masuhi rajaba. Asha, amtona kane kana mina wewe mjo mweshe ifubati hamrezo ni isi. Amnenza za utani utawe mafiti zo tsa ongo zana. Tilenge no lenga hata tujumra niku. Nuhanzo kamti chomi ya dini. Mike na aki neke mjundo we. Esa yonge na mbe nanzi. Tigula vii ashena paromanti motumi. Mitaza mdwani puli. Nalugunu rungu zao. Gami hamija ugamba. Ama unite ya mko ni liha kuja ugamba. Unifuzi ya heze mfia zaha. Na kungani yu. Fahuwe ni uwe ni uwe. Ewa. Vanu mungu zina mnayo. Vanu mashauri ya hanso ya panga na hudi. Umana hini. Aftona zeha bisi. Yoga uwe ni chokle. Asha. Mano, ihadisi namna ya hadisa, ilibadi ya uswafi.
Não,
tu l'as mon ami qui a construit dans ces îles. Les chiens marins, ils ravent, ils ravent, ils Ils ont fait des choses. Je suis un peu plus de temps.
yeze nyushuru bali na bali ngapi kwa uzishina. Mimi mefikira mimi nyo nao. Yonzi. Nukarrenge mapesa yao. Rifanya siyasa. Rirume yenzi. Upanga shirika. Nganzo gari. Nganzo pare. Nganzo maji. Nganzo mechi. Hukarnera undenzi razi hata. Nena mwezunga mzono. Nzifu. Wano kusandwa na ngezi kichi. Nanda dae kumi. Ujua wangu ujua bali izi wizara. Na mtapapa lishe sijizi nga mani. Toshida na uze mwanogu. Kiso kulotonka ba rejiki ya mwanogu za siyasa. Na fikir hao zuri. Tre refik. I'm not sure if you're a student. Kutoka na yakini ya ukaa, mwezi wa hifa, mapesa ngeangeo bila tana harara. Babu, mwanama kalfani, wa uwaso marongo za finosma, kutoshinda uri pariyesha uri. Kwa nungo buhali, kutoshinda riri hule nyumba, riri ringia na mapesa hatu babu. Nari huleo yi nyumba, alawalao, ria jirisi. Rendera une bakiri pate mapesa, sawane meye hii nyumba. Yesa yi ringi nyumba ritre rahani. Jailo ata. Ngerenga o imapesa, rinuenye barbongo ajirisa. Wakati ile rakope mapesa na banki, renga mapesa rudi akopa na banki, ravestise komori. Sayo, longo renga imapesa le komba derivo harmoima ajiriso. Ri longo rembourse i banki. Wakati yo finalement ripara nyumbabu rehuno na apsa tunge akomori ngia. Gardo fanya mashirika maili, shirika mzadze na shirika mwana. Mzadze nguko huni ya hule mbaya ya wajirisi. Mwanamu, mwanuru ndi, mbeza hundi. Mwanda lupa. Mungu kastina mwana. Nde baru wa inde, de inleza uswafi. Mbeza hunda saa. Nde mutu ngo na ulo ujda. Nde nanzishi ya nivasha yujana. Rama swafi za nungu zilo vano. Mutu wa udobisha swafi kumunga kangu hanzu. Rama swafi. Umashe edela baru watu janisha wawe. Baru wa ndai. Daiyo. Yuno mzadinda nanzishi hata mtu hambia mdu ya mnikayo. Omana loketo, kodo. Ili juzungu hebayo bomze ujanzisha wabala tu uono. Diyo uyoze kwerizo. Mtu hambia mdu ya mnikayo nende ya nanzishi ya nivasha yo jana. Ida watu janzisha wawe wawe. Nono. Uono, sina inu. Kandi yobu tasi. Ila landele jimu njoka hanza ni hizaru mweji sina kahanzi habala. Ila triyo bomze gali yano. Ni uono. Uono butasi tika bala. Sanda mana go jihad ayo twan ni ede kriteria aho da wato jin shawa wawo skatif kiruru kuna ujatsena tamadzas katsandisa uzwa tsana bizinja romale bubwala hangu sha babono walifumia ditsilekina ehe iya wobotasi manamshi ya uzashinga shuo haonumeni imu mbehanda amju basi mru baba alalika mru mshe abinga na gambusu ujarmo mwonano ajumbinga uda habi ayi inaba kutujuona Tushinda, hamafiti tena. Hamafiti? Timafiti mafiti. Amjuba kazina ukanyangu. Sisi juwa nuhele dejeje. Meso yatu, amivono mihono nhangu banyo.
Ammaezu kweli wayo, mori namna nasibui mistari ya ljanza langu. Ngobi misu makatedrush ndaripanga babu bala shiwanza. La ulangaza na matembezi. Mitiju hanza fikira yu karibu shiwanza shuka. Wanahatu inanaminga mwanzo. Wanahangwa stere hisof hama jumba lutabwa teatre ngomu. Tavona mnarujufanya. Tujubu wa babu bala shiwanza. Nifayiba hano kwa ulangazia, wano kwa uka mba wanawatu wa dungu pashi ya masusu, wano kwa uko wangono. Njuna rungu ishi wanza, shamahala, wajari jibizi wangu. Njuna ula liko wana ansi wajewe towazi hamuibu. Alafu, njua rengi shoga, tangwela jujali bitse wa mvumzi. Fani mikonsi, pepange wazime, ibu mwa lahu wana wa maumu. Rete wangu jitahidi, wila uzafikiri wangu. Ehe, so desu wangu nakanasifikiri tena. Amba yani, rifanyi namna ya ukamba zakosi, dongo hile wanaziuni, waeja wa ilangazi yao. Wakati hile, usto profite hadisi na wawo, dongo juwa nakakulu langu sifikira zahi. Namna fikiri yao zimti, na namna fikiri yao meso yae. Ngono, kamba wa vakosi, walangazao, wati hao, watufikiri hao zuri. Mbondungo fikiri sana wami, mambose ukarwa na hangu. Wande ulu warumaru ya hangu, na watambe see hayaki. Thank you.
Mais nous aussi, quand on guérit, quand on a dit que nous avons listé à l'heure de nous, parce qu'il y a ville. Ou qu'on dit. Tu vas savoir où sommes solata. Solata. Quand tu fais une mina, à où copie comme un casino d'Ilhano. Mais nous nous amusons à mina. Bokalfa, Njibu. Mona hishia. Minja protani yenye demrunai. Amina ola kutoa ni mlolehe yanda. Tuma beke makati nolona yobano, nsina ushinda. Wahato ni kaza kama yare mimi mruanda bo timhada haya. Bari jede yede de mwana mhumu hao. Mwakumi nja kanza njipa soshe hitwa. Nso jivura. Yes, Akina. Sakina wala sinyo njimzima. Ushia, erikare kaza miyadi ukae usiku ngarjo hisa wadzima. Shesha, shesha, tsonga ya tukirindi. Mimo mraju, uhau kwa jaka utaha. Mwakumi kanza nifanye. Hala wa maneno hausi mambeka mduka maneno wa mzaya. Mduka juka ushe wa mzaya. Sijivuru. Yenu ria. Aibo. Ona. Amduhambia nongo. Nuri yola njipuru kadamina. Narjuju wa rimpare ya jato usha hideka kweli. Ya lawe amini. Njipuru kadamina. Hatsona leonga mtiho minae. Bari jengu nanzo ya tuweda tuwa publicite kari nga midamina. Raheola radio japa waha msaidia mandalupa. Mimi njaka antiniti mdo kantine devole maisha hama. Mtuodazi. Yemi nifanye. Mtuodazi, ondo babu. Il n'y a pas de mal à faire de la vie.
Prepara, tu veux tout diffuser, tu laisses des procédures à tout. Qu'est-ce que tu as dit, Baki, tu n'as pas de chambre, tu n'as pas de chambre. Tu as dit que tu as dit Kona biene kandezangu. Ngono, tatika suri mbao koni hada. Atevono jeta na jana waparabano ne kusintria manani. Kaula tati wae Wadumruma Wamrenda boy Wana Fatima kamuhodari Walikuli Aranu wana watati wae Tati wae hamtu walikuli Wana Fatima atuodote shilu wa umrani Hata usiku Atuodaza asihu kurani Wadumu tini mwana minazi Kika waibu kanzeza Ikabuna haoni ya tijulia Wakati mwenye faulu, Ivano mwana mshemwe na ujisawa mandawe. Wano katiswa uchango fanyo. Mjwani kensimi nawe. Bas. Wakati ila watuani suhadisi. Tatuwa mwana Fatima hazijua. Oye. Na wala kwanza yu mwana. Faumea lule mwanae. Usiku mwana ulumo siku. Tatuwa mwana Fatima. Hambali ya wendo honze. Wae matinku. Ndia mla. Fatima tuelelea jini la mwambia uka Inanji upangani ula ulali Umwandai baunu tsimala wa wangu jani Na umnaumano mnu wangu Ujuja yago Umparisi na ujulola Basi kula mwana Fatima haendo upangani Zalibala mwana mfaume haja Yala hangu tikeja mbe Bumanahi.
boza manzani yela wa dunia ni umsho ya fikira njema ile ufanya ndio unaona nani na kinuka baba jukara dina weso na yeye ajujiwa ka usanyo sikiri ala ukanaki joka aluzo yetazi sami ba kuli ukanaki joka aluzo yetazi mwenge mapesa mutanga shaka ujukubali ya mina wanaria litao zijuwa ntafuraso afika urenge wende utanga jana utanga nyo anayimu Mwami, yu wama pesa mzozi kima jana meja, anashata na koko kwa ufanga Joshua? Mwishwa mina, nuzi majena mani. Kangu wa mzo amba, banju mjumikazo lio arengi. Yu wama pesa wana nada huu? Katina kupashia, mdataka uzu wana zindu, ya nike nibalie. Alafumba ba, tujifikira yu yu wae. Hedea wana ya uzu wa mirogoni, alikema pesa sibalia. Fungu wana jahuni mapesa siparo ya pasa Ismaila. Wana Ismaila ule mnesi na kiali mpandali mwale upare sandwich. Tikati pata zuyumu wa Miranda. Fugari loka batimaku huu. Fikirecho ninja wakara disi. Hii ni mwezi. Ndiyo mda faida. Ye fikiro kananda fanyi hazida ule Ismaila Miranda? Wala ukaulufa na haziwe risibia uda honi papa na mama. Alafu. Tika hivi, watika huna haya, tika hivi wanawe. Tika mzanjo ni sarumuma, makabano wangu dina nkili. Tika tipa ta Ismaila mapesa tayo. Alafu, rikare hadisi, eni mwezi, ndo unra faindavo. Alafu, yedi hali mapesa kahuwa, taba haa, minezu imejene manezu. Kangu wa ntutuli nkikate bankere, mdo arenge. Kwa minutu hanzo juwa nike mapesa yao ndo inarumie alafu ya vire na yu ujo lona mwakanati na mze mapesa wa mbro mjuu hao joro lonto lazi mwiti na mwisi zwa nito kuzika lona pesa hao zwa nitaroma mivava kia ndo mwese mwe Mwisho, kazi vire na hii zone za umwa yu kutina hata mbafoti ya wanyu yangu zima pesa hangu yu mapesa hatu soa hili ya nunzaadze na mbaba alwa tanganya warinika rijelfa ni zamrani zinu zamrani tezi zija Kiriure kibanga na mimi ni kiprojia ni kujuna baana. Na mbabaju jiwaswa, mbabaju karati na waswa. Mkwa mbibu kwa karati kwa mshonja. Mshu, mdoa huu ni mwana amani, zutika uzijua na mwali. Mshiri katalu mbalare hotera juu yurinere mfumaze mwini. Mshiri furaha wakaniyo anta ikatino ndende psi. Mishelo hali wakana huzuni hata nikatina kana soni li tengi. Mishelo katina lwa rengenya manita ni mbavi neta mungu na mbalila bunguno shanga azeki kujani kashereo. Ah, mwishelo. Siki mtusho. Olumi imi, njaparo karumasha na jisu, uwanu. Dans le vide, car j'aime ça, mais. Et quand vous avez fait quelqu'un de la main au cavadine? Galia,
bahanya ho mose ola mundino nthatu ndedza waenda ta ukadza kaulu langina la ola baba kusina tsopera ndedza bon narambeza muhimu za ribe hapa no baba nze rongozi janziro wala wandu wala wa wari vahizi ze zindu wajari kwa chashinda parsa mawadiano ya urejei ndizingamanya akatudzwa alfaneji na vanu ngetsinda boya kazi no zindu zinje Rijoka rizibahiza handa Faransa ranzi, ngezi si kumora. Kwa ti mambia ni ritifanya fijori hulu? Kwa ta alfanya rini. Kwa fikiri basi nori kwa zijua. Rambia neka kwa sarura ndi mapesaho, urula wana mafuto mawaho. Mada shotije sharifungushia. Rongu wa rura ndi. Neka kwa nalifungushu wani tabasa yopo kalfana mpara ya mamta. Biro ndo ajirungi. Tabu hula kumori wa sawa jipanga, mwalinduze na shimwa fanyi hazi. Hariri hizi atentu wabili. Tidojua wa subu hindzidu. Tile tiparisa ila landaifu. Bahibu wana tuhibwe roho. Tindifutuwa maya. Bon, hantu wa ushi. Bawukula mafiti. Na mumi shilie. Uno, tide wakati wa ubata ni henu. Karijale wa mbu. Rasirkali, ratijinali. Rijimi sawasi wana tavana. Hamidi, ambestahendo anzambe rongo. I'm going to go to the house. Yipo tsiri ujukobeli ezinru ujuka uzita homelin yutivoma ne ahe ishargeur ujuka antes junja homelin yivoma nengyo ne mru wasai ikaruwa nyisa ze risk sine wan ruenji ani mlavion komi nyimelu sojo kiri ari baizizi umiwe muna rakena ngu moda ro negosi farwata watunge babo babo tarisha ima habari kitozidunga hai ihajambade mwanama Sibabalu ke mwanama linu jini, na mdaze mshinge. Nga mjwanzi heze kontra. Jamanga misuri pia uka ngarjo ufanya. Ngarjo ufanya. Rele zeno nonori shinge. Vanu hata na minga mina mnafikira mwe matu. Tijohamba, rikunuse mkuta ya neino. Arumu mbunguzo wa heze tamana. Kaze mwe ano, omu mbunguzo. Abwe mwona uchi. Anula warekchi, sharindo tundari parisokana. Ishalia wisho, shisa sikaza misinji. Arumema katila ya dunia pia ya usuno uza uwa hizazino, wasawa zizia. Abode mana natuti arume konta. Yoje zita harawa kuzwe mo, renda, arumu wa rajina zi. Mdeni, manaendu harema. Nabuka mi mhara manana mjoka ya ulandu wa mwiso. Zaili wata, ni wa mwiso. Manaendu wa lage mwadi. I'm going to go to the house. Hey, dunya, man, dunya. Hey.
Une mort cérébrale. On a fait tout ce qu'on a pu. Et voilà. Alors quand on y utilise les assassins au Haraka, donc on a voilà et mon ami Shohanyo, monsieur, quand on a besoin d'organes vitaux, donc quand on a besoin de faire une transplantation rénale, on dit pas mal avant. Donc au lieu mon ami il va essayer à présent mort cérébrale. Yo moment idéal yo canari fanyé prélèvement sans prélèvement d'organes et yo j'ai sauvé et mon ami Shohan surtout comme ça kana on a même groupe sanguin donc chercher yo ça et rou ça hanyu ya si yo ari fanyé prélèvement d'organes Maman!
Vamos almoçar uma na guerra. Mwana huchwenda nuhua Kweli banu